Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari fupi juu ya msamaha katika kipindi cha Kwaresima, na tuongozwe na neno la Mungu linalotoka Injili ya Marko sura ya 11 aya ya 26. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Mpendwa, msamaha ni tendo la kuachilia, kufuta na kuondoa kinyongo kwa mtu aliyekukosea. Mtume Petro alimuuliza Yesu, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 21 hadi ya 22. Sisi binadamu si wakamilifu, tunakosa mara nyingi na kuanguka, na pengine tunapokosewa mara kadhaa tunapata roho ya chuki na hasira ya kudumu kwa aliyetukosea. Katika kipindi hiki cha Kwaresima tunaalikwa kuwaonya kwa upendo wanaotukosea na kuwasamehe bila masharti, pia bila kuchoka. Rejea Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 3 hadi ya 4. Wengi wetu tumekuwa wepesi wa kuomba msamaha na kuhitaji kusamehewa, walakini sisi hatupo tayari kuwasamehe wengine, ambapo tunajisahau na kuifanya sala ya Baba yetu kuwa kama wimbo tu tunaposali na kuomba, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Je, tunapoomba kusamehewa nasi tupo tayari kusamehe waliotukosea? Tuwe tayari kuwasamehe wengine. Mpendwa, msamaha ni fadhila na inatoka kwa Mungu, ambapo tunaipata kwa njia ya sala, upole, unyenyekevu, tafakari na kujiweka sehemu ya yule aliyekukosea. Nawe ndugu, usimkosee mtu makusudi, kwa sababu kuna msamaha. Tenda mema na yale ambayo ungependa kutendewa. Papa Alexander wa 8 alisema, kukosa ni tendo la kibinadamu, lakini kusamehe ni tendo la kimungu. Nasi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie roho ya msamaha na kuachilia kwa upendo. Daima tusameheane, tudumu uaminifu katika kupendana, na hatimaye tupate amani ya ndani, furaha ya kweli kama wana wa Mungu, na mwisho tuurithi ufalme wa mbinguni. Amina.